Karibu tena. Watu wawili walijeruhiwa mjini Kisumu kufuatia makabiliano kati ya makundi mawili, moja linalounga mkono maandamano ya hapo kesho yaliyoandaliwa na kinara wa upinzani Raila Odinga na jingine linalopinga maandamano hayo. Polisi walilazimika kuingilia kati kuwatawanya waandamanaji hao. Jeff Kirui na maelezo zaidi. Jumapili asubuhi ilisheheni vitoza machozi mjini Kisumu kwenye harakati za polisi kuwatawanya waandamanaji wa makundi mawili, moja linalopinga maandamano ya siku ya Jumatatu kulalamikia gharama ya juu ya maisha na uongozi wa Rais William Ruto, na kundi jingine linalounga mkono maandamano hayo. Mjue ya kwamba hii mambo ambayo inaenda kufanyika kesho ni mambo ambayo haijaruhusiwa na serikali yetu ya Kenya. Mnaweza panda lori, mnaweza panda buses mkitoka hapa Kisumu, Homa Bay, Siaya na Migori, mkienda Nairobi. Lakini kuenda ni rahisi, kurudi ni balaa. Sasa leo hii tumekuja hapa ili tufanye amani, to demonstrate amani, kwa sababu biashara zetu ziko hapa nje na tunatamani kuwa hata kama kesho watu watakuwa kidemonstrate, wasiharibu mali zetu. Machafuko na ghasia yalizuka wakati kundi ambalo lilikuwa linawahamasisha wakazi kususia maandamano hayo lilijaribu kuingia katikati mwa jiji, ambapo lilikumbana na wale wanaopigia upatu maandamano, na hapo nipe nikupe na vuta nikuvute ikaibuka. Sisi kama raia wa hapa Kisumu, hapa ndio ngome ya Raila Amolo Odinga. Hatutaki mchezo yoyote tena, tumesimama gangari. Wakileta mchezo tutadili na hao vile inatakikana. Raila bado iko. Raila ndio kiongozi mwenye tulichagua. Raila ndio kiongozi mwenye tulichagua, sio Ruto. Mali wanataka kuleta fujo kondale. Sisi hakuna fujo, sisi tuko na amani. Wanaanzaje ati sisi tutaleta fujo? Watu wanataka peace. Naomba watu wote wasimame na Raila Odinga. Tuende State House kesho. Maafisa wa polisi pia wakusazwa kwenye makabiliano hayo, gari lao likipasuliwa vioo baada ya kurushiwa mawe. Tunaomba hata waache kupiga polisi, kwa maana we don't want to be provoked. Ukiwa provoked haitaleta maneno mzuri. So tunaomba wananchi wawe watulivu, na tunaomba tena wawe watulivu, hatutaki maneno mingi. Jeff Kirui, KTN News. Tukiachana na